Halo, asalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika chano yangu, kwa jina naitwa Warda, na leo nitaka niwaonyeshe jinsi ya kupika meat pie. Ni nzuri sana, unatakiwa kufata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote husika ili ukamilishe upishi huu. Chukua nyama yako ya kusaga, bandika jikoni, weka kitunguu swaumu, tangawizi, pilipili manga, chumvi pamoja na limau kwa ajili ya kuichemsha. Na wakati unasubiri nyama ikaukie, chukua kitunguu maji, carrots na pamoja na hoho, vikatekate vipande vidogo vidogo au utasaga kama kwenye mini chopper, na baada hapo teka pembeni. Na hakikisha nyama yako ya kusaga inakauka kabisa, iwe kavu, haina maji kabisa, na baada hapo utaiepua na kuiweka pembeni ili ipate kupoa. Then chukua unga ngano vikombe viwili, weka katika bakuli lako, na baada hapo utachukua chumvi kiasi utaweka, na baada hapo utachukua baking powder utaweka nayo pia utachanganya, na baada hapo utachukua vijiko vitatu vya kulia chakula vya mafuta. Utafikicha vizuri, hakikisha mafuta yanaingia vizuri kwenye unga, na baada hapo sasa utachukua maji utaweka taratibu kwa ajili ya kutengeneza donge moja laini lisilo na tana na pia lisiwe gumu. Na unga ukiwa tayari, kuna so many ways za kutengeneza meat pie. Unaweza kutengeneza moja tu, ikiwa unga unaweka moja chini na unaweka nyama katikati, then unafuatia na unga mwingine, unafunga vizuri ushamaliza. Au katengeneza ndogo ndogo kama ninavyotengeneza mimi kwa kutumia hivyo vidude vya kukatia, au utatumia chombo kwa ajili ya kukata viduara vidogo vidogo, au unaweza ukatengeneza pembe nne, pembe tatu. Kwa hiyo haijalishi shape gani unataka kutengeneza za meat pie yako. Mimi nakata na kibakuli kama unavyoona, size kiko size kubwa kubwa, ili sitaki meat pie zangu ziwe ndogo sana. Kwa hiyo baada hapo ukishamaliza, changanya nyama yako na zile veji uzozi katakata, na baada hapo sasa hizo veji ndio utaanza kuweka katika hizo viduara kimoja kimoja kwa ajili ya kufunga. Na baada hapo utafunga upande mmoja kupeleka upande mwingine kama unavyoona, na hakikisha nyama iko katikati, haitoki nje. Na baada hapo utabana kama hivyo unavyoona, na baada hapo utatumia uma kubana zaidi ili ipate kushikana zaidi yani, na pia inaipa muonekano meat pie yako. Look at that guys. Na baada hapo utaendelea na process hii kwa zote zilizobakia, au pia unaweza kuongeza mambo mengine kama cheese kama hivyo mimi ninavyotengeneza. Na pale nilivyosema unaweza kutengeneza moja kubwa, ndio nilikuwa namaanisha kama hii nioifunga hapa ya duara, ukaweka katika baking pan yako, ukaifungia pale pale kwenye baking pan yako meat pie yako moja kubwa, basi haina kazi. Na baada hapo utastab kuipa muonekano, au pia baadaye iwe inahema vizuri isije kupasuka. Na baada hapo utachukua kama ni yai utapaka juu, mimi natumia siagi pamoja na maziwa. Pia ukipaka juu inapendeza zaidi, yai inafanya ing'are zaidi, hii inafanya inakuwa tu brown lakini haing'ari kama ukiweka yai. Kwa hiyo utachagua kimoja kati ya hivyo. Baada hapo utaweka ufuta kama utapendelea, huku ushawasha oven lako 200, na utaoka meat pie zako kwa muda dakika 12 mpaka 15, na huo ndio muonekano wa meat pie. Ziko tayari. Look at that guys. Zimeiva vizuri na zinavutia, mkate pia umeiva vizuri. Kwa hiyo sina la ziada guys, zaidi ya kuomba msisahau kusubscribe kwenye channel yangu, kulike na kucomment kama utakuwa na chochote cha kuniambia au kuniuliza. Tutasikilizana tena wakati ujao. Kwa herini, mwe na siku njema. Bye bye.